makaburi iko kwenu, hiyo makaburi iko kwenu ambayo watu wanakufa kila mwaka, hiyo tunakataa. Tena tunakataa. Ya pili tunakataa. Ya tatu tunakataa. Hiyo roho waliyokurushia, hiyo roho waliyorushia mama yako, hiyo roho waliyorushia watu wa kwenu, tunakanzo mara ya kwanza, tunakanzo mara ya pili. Ninasema kuna mtu atatoka familia ya Tera, kwa Tera kuna mtu atatoka leo, hatang'oka na nguvu, hatang'oka na ngoma. Ni kweli mama yako ni mchawi, ni kweli baba yako ni mganga. Hiyo isikushtue, hiyo isikutetemeshe. Kile ambacho ninajua, si watu wote wametoka mahali pazuri. Unapotuona tunahubiri, hatujatoka familia nzuri. Ni swa mtoto wa pale, ndio tulete mabadiliko. Tunatangaza leo, ninatuma watu katika familia yao walete mabadiliko. Mara ya kwanza enda kwenu, leta mabadiliko, enda upeleke mabadiliko, enda uambie nimekuwa kurusedi ya posto Matthew, ndicho Bwana amenisaidia, Bwana amenibadilisha. Sikutoka kwetu hivi, sikutoka familia hii. Ayayayayayayaya, hiyo roho ya familia ya Tera lazima ing'oke kwako, lazima ikuachilie. Mara ya kwanza lazima ikuachilie, lazima ikuachilie. Mara ya pili lazima ikuachilie, hiyo maroho ya familia ya Tera lazima ikuachilie. Abrahamu anaitwa taifa kubwa, lakini ametoka familia ya baba mwabuduo sanamu. Ayayayaya, aijalishi familia Matayo uliotoka, aijalishi familia uliotoka. Wacha nikwambie, God has power to change your history. Mungu ana uwezo ndugu yangu kubadilisha historia ya kwenu. Ninasema na kurudia watu wa Nakoro, aijalishi familia uliotoka. Ayayayaya, aijalishi familia uliotoka. Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia, historia ya maisha yako. Wewe enda tu kwa Yesu, wewe hama familia ya Tera, na maisha yako yatapona, na nyumba yako itapona. Wacha kujikausha dunia, dunia itakusaidia, ulevi itakusaidia, ujambasha itakusaidia, malingo itakusaidia. Wewe hama kwa Tera, hiyo malingo ni kwa Tera. Wewe enda kwa Yesu, na ataleta utofauti. I want to pray for you. Jesus. Mama moja amekuwa anapeleka maziwa gani? Yes. Ambaye mume wake alikufa. Yes. Anapeleka maziwa kila Sunday. Yes. Vikombe viwili anapelekea pastor. Yes. Na watu wanamcheka, wanamwambia, na bwana wako alikufa, hii maziwa unapelekea pastor, mbona usiuze usaidike, na hata nyumba yako inanyesha. Yes. Mama akasema, yes, mimi najua kila ambacho ninafanya. Yes. Na kila ambacho ninafanya mnaweza kosa kukiona leo. Yes. Lakini baadaye kesho mtakiona. Mama alikuwa na wasichana wawili. Yes. Msichana mmoja akajuana na mzungu Facebook. Huyu. Yes. Mzungu akapenda yule msichana. Yes. Akamwambia, nataka kuja kwenu. Yes. Nataka kukuoa wewe. Yes. Nataka nikuje tufanyie harusi Kenya. Yes. Yule mzungu akatoka Amerika. Yes. Alipotoka Amerika. Yes. Akakuja akapeana ng'ombe. Yes. Akapeana pesa. Yes. Akakaa Kenya miezi miwili. Yes. Akichengea yule mama wa yule msichana. Yes. Wacha nikwambie, inawezekana kwa wanadamu haiwezekani. Yes. Lakini kwa Mungu inawezekana. God has power to change your history. Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia yako. Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia ya watoto wako. Wacha wanadamu wakucheke leo. Wacha wanadamu wakupige vita leo. Lakini kesho
kesho yako inakucha, lakini kesho ya nyumba yako inakucha. Wacha nikwambie jioni ya leo, mateso yako sio permanent, shida yako sio permanent. Ninaona mambo yakibadilika, ninaona mambo yakibadilika, ninaona mambo yakibadilika. Yule mama akajengewa nyumba kubwa, akapewa ng'ombe, akakaa pale mashamba miaka mitatu. Yule mzungu akaambia yule msichana, mimi nataka kuhamisha familia yenu kutoka Kenya. Mama akapanda ndege, ndiye yule Amerika. Mama aliyekuwa anapeana maziwa vikombe viwili kwa mtumishi wa Bwana, Mungu amebadilisha historia yake. Watu wanaweza kuwa Kabutembo leo unateseka, lakini hawajui kesho yako. Watu wanaweza kuona Kabutembo leo unahangaika, lakini ya tomorrow Mungu ndiye anajua kesho ya maisha yako. Majirani wanaweza wakakucheka, majirani wanaweza kuongea historia yako bila wao kujua kesho yako ni gani, bila wao kujua ya tomorrow. Siku moja, siku moja, Daudi ndio huyo anachunga kondoo. Baadaye, baadaye Daudi anasimama kama mfalme. Ninakuambia, ninakuambia, siku moja Esther ambaye ni yatima, mama yake alimwacha, akalelewa na ngo yake Mordekai. Ndio huyu ni yatima anahangaika, anachekwa. Baadaye tunamwona State House, baadaye tunamwona State House. Ninaomba Mungu abadilishe historia ya maisha yako, abadilishe historia ya watoto wako, abadilishe mara ya kwanza, abadilishe mara ya pili, abadilishe mara ya tatu. Sikia nikwambie, furahia mateso unapitia leo. Furahia vile wanakucheka, furahia vile wanaongea. Furahia kwa kanyumba unaishi, furahia kwa kanyumba shingo unaishi, furahia vile wanaongea. Ukweli ni kwamba wajui mambo ya kesho. Mordekai yako huko anachunga kama socha, socha anachunga kwa mlango. Tunamuona Mordekai yako huko kwa socha, lakini bado kesho yake. Tunamuona Amani amemweka kwa farasi juu, anatembea naimba, huyu ndiye mfalme anapenda. You don't know my tomorrow my brother, you don't know my tomorrow my sister. Wacha kunicheka wewe, kesho yangu iko mikono ya Jehova. Wacha kuongea habari yangu, haujui mambo ambayo ninapitia, haujui kikombe ambayo ninakunywa. God knows about my tomorrow. Wanayofanya ukaapa, sio kupenda kwao wafanya ukaapa. Wacha nikuambie, wanayofanya kazi ya security, sio kupenda kwao wafanya kazi ya security. Mungu anajua kesho yao. Wanaoishi nyumba singo, si kupenda kwao waishi nyumba singo. Wengine wanaandaliwa, wengine wanaandaliwa kwa sababu ya mahali Mungu anawapeleka. Nimemaliza kuhubiri. Musonge vitume. Unawe, naomba musonge vitume. Musonge vitume. Nyinyi simama hapo. Just come forward, we pray. Songea tu tuombe pamoja. Hakuna mtu anakataa maombi. Songa tu tuombe. Mungu ndiye amesababisha tunaishi. Just come forward and we pray. Naomba usonge tu tuombe. Nimemaliza kuhubiri injili. Chukua hatua hatua. Chukua hatua. Just come forward as we pray. Kuna Mungu mwingine ye kama we. Kuna Mungu mwingine ye kama wewe. Hakuna. Hakuna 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 hakuna. Sikia nikwambie,
injili hii itahubiriwa kila mahali. Wawe wanadamu wanasikia ama wasikie, wawe wanadamu wanaisongea ama waisongee, injili hii itahubiriwa kila kona. Anayeamini na kusikia ataokolewa. Amen. I want us to pray. Historia ya watoto wako Mungu ataibadilisha. Amen. Wengine wanakuchekanga hawajui mahali umetoka. Yes. Wengine wanakuchekanga hawajui ile kiatu umevaa. Yes. Wengine wanakuonanga hapa hawajui hata familia umetoka na ile matezo iko kweli. Yes. But God has to change your history. Amen. Familia ya Tera lazima tuame in the name of Jesus. Amen. Ninarudia tena. Yes. Familia ya Tera. Yes. Lazima tuhame katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sikia nikwambie, hiyo mambo unapitia leo. Yes. Hiyo mambo unapitia leo. Yes. Mungu atakupea ushindi kesho. Amen. Hiyo mambo unapitia leo. Yes. Mungu atakupea victory kesho. Amen. Kesho yako ni Mungu anaelewa. Yes. Kesho yangu ni Mungu anaelewa. Yes. Ninakwambia Mungu atakusaidia. Hawa yeah. watoto wako wameitwa chokora. Yeah. Una watoto wameitwa chokora. Yeah. Kwa sababu ya shida na matatizo iko kwako. Yeah. Kwa sababu ya matizo ambayo iko kwako. Yeah. Watoto wako wameitwa chokora. Yeah. Hata ukiangaliwa wakikuona wanasema yeah. mama ya machokora ndiye hawa. Yeah. Wacha nikwambia watoto wameitwa chokora. Yeah. Mungu atasimama. Yeah. Atatengeneza jina ya hawa watoto. Yeah. Mungu atajionyesha hiyo nyumba. Yeah. Ha, Mungu atajionyesha hiyo nyumba. Yeah. Furahia majina wanakuita. Yeah. Furahia majina wanaita watoto wako. Yeah. Furahia majina wanaita watoto wako. Yeah. Wanaita watoto wako chokora. Yeah. Wanakuita mama aliyefiwa. Yeah. Wanakuita kila majina. Yeah. But God has to change your history. God has to change your history. I say God has to change your history. Mungu ametutoa mahali hatungejitoa. Mungu ametupitisha mahali hatungepita. Hatutamwacha huyo Mungu. Hatutamwacha huyo Mungu. Mama usimwache Mungu. Ndugu yangu usimwache Mungu. Dada yangu usimwache Mungu. Si kwamba kuna mtu ulikosea ndio pitie mambo unapitia. Yes. Si kwamba kuna mtu uliyeua ndio pitie mambo unapitia. Yes. Si kwamba kuna mtu uliyekosea ndio itwe majina unaitwa. Yes. Si kwamba kuna mtu uliyekosea ndio itwe hiyo majina. Yes. Si kwamba kuna mtu uliyekosea ndio watoto wako wapichokora. Yes. Haikuwa kupenda kwa huyu mama. Yes. Haikuwa kupenda kwa huyu mzee. Yes. Mateso yaliendelea kuongezeka. Yes. Haikuwa kupenda kwake. Yes. Haichakuwa rahisi. Yes. Ndugu, haichakuwa rahisi. Yes. Usiwahi cheka mtu kwa sababu ya shida akonayo. Yes. Usiwahi furahia mateso ya mtu. Yes. Usiwahi cheka mtu kwa sababu ya mateso akonayo. Siwahi cheka mtu kwa sababu ya mahangaiko anahangaika leo. Yes. Kesho yake ujui my brother. Yes. Kesho yake ujui my sister. Yes. Mungu anaweza badilisha historia ya mtu. Yes. Mungu anaweza kabadilisha historia ya mtu. Yes. I wish ningekuwa na Asha wako connected kwa nikaribishia watu tuombe kutoka pale. I wish. I say in the spirit I wish Mungu ungenipa maasha. I wish nikiwa kwa madhabahu haya. I wish Mungu ungenipa. Ninakuomba tu Mungu, I wish mahali nitakuwa hata kama sina koro, nataka bwana wangu kwa sababu uliachwa. Usiwahi mcheka. Mungu anajua kesho yake. Amen. Nasema Mungu anajua kesho ya mtu. Amen. Narudia tena, Mungu anajua kesho ya mtu. Amen. Kesho ya mtu, ninasikia sauti inaniambia kuna mtu analia mahali. Amen. Nasikia roho wa Bwana. Yes. Ananiambia kuna mtu analia mahali. Yes. Nasikia roho wa Bwana ananiambia kuna mtu
analie, mwingine amepanga kuchiua, mwingine amepanga kuchukua kamba chiue kwa sababu ya mambo ambayo wanapitia. Nimetumwa hapa nikuambie kuna Mungu binguni. Ninasema kuna Mungu binguni, usichiue, usikate tamaa, kuna Mungu binguni, usichiondoe, kuna Mungu binguni. Mungu amesikia kilio chako, Mungu amesikia mateso yako, mateso yako Mungu ameyasikia. Usiwahi kata tamaa, hapo mahali umefika mwisho, hiyo ndio mwanzo wa Bwana, hiyo ndio mwanzo wa Bwana, hiyo ndio mwanzo wa Bwana. Usikate tamaa, usikate tamaa, kuna Mungu binguni, kuna Mungu binguni. Ninasema kuna Mungu binguni, ninarudia kuna Mungu binguni, ninasema kuna Mungu binguni. Yatima aliyesaulika ambaye ni Esther, ndiye huyo sasa tena tunamuona State House. Daudi aliyesaulika, hata wakati Samueli anatumwa kwao, baba yake anaulizwa kama kuna mtoto mwingine, anasema kako kamoja tu kanachunga kondoo. Unaweza kuwa umekusahau hata familia yenu, wanaweza kuwa kutoka kwenu umesaulika, lakini Mungu hachakusahau. Ninakwambia Mungu hachakusahau. Narudia tena, Mungu hachakusahau. Ninarudia tena, Mungu hachakusahau. Ninasema Mungu hachakusahau. Samueli alisema tutaketi chini hadi mtoto aliyesaulika afike hapa. Wacha nikwambie, wanadamu wanaweza wakakusahau kwa sababu ya shida uko nayo, kwa sababu hauna kazi, kwa sababu hauna pesa, kwa sababu hauna mtoto wewe ni taza, lakini Bwana hawezi akakusahau. Atakupokea jinsi ambavyo ulivyo, na utakuwa mtoto wake. Ninaomba leo, ninapoomba historia ya maisha yako Mungu aibadilishe. Ninaomba jioni ya leo, watu waame kwa tera, watu waame familia ya tera. Ninaombea watu jioni ya leo, watu ambao waliokuacha umehangaika, watu ambao waliokuacha umeteseka, mkikutana miezi miwili mitatu, waone utofauti maisha yako. Wakikuangalia waulize, huyu naye ni nini kilifanyika? Enda uka